na tutazungumzia hizi changamoto ambazo ziko hapa. Najivunia sana baba kwamba wakati ambapo umeniteua kama katibu mkuu ulinipa amri kwamba lazima tufungue afisi katika kaunti zote 47 za taifa hili letu la Kenya. Ninavyozungumza hii leo hii tuliweza kufungua afisi katika kaunti 43 ikiwemo kaunti ya Lamu. Mwenyekiti amenihakikishia kwamba afisi ya Lamu kaunti iko hapa, na ni baadhi ya zile afisi ambazo kila mwezi tumekuwa tukiratibu kwamba pesa fulani zije kwa ajili ya afisi ile. Lakini tumekuwa na sisi na changamoto kubwa sana wakati ambapo hawa jamaa wamejiingiza kwenye mamlaka, kupelekea wakati ambapo tulikuwa tunaingia uchaguzi mwezi wa 9 mwaka 2022, bunge ilikuwa imeweka kando shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya vyama vya kisiasa Kenya hii. Lakini Ruto alipoingia mwezi wa 9 tu baada ya yeye kuapishwa, akaletwa mswada pale bungeni, wakakata shilingi milioni 800 kutoka kwa pesa ambazo zilikuwa zije kwa vyama. Ikabakia kwamba kuna shilingi 1600 milioni 600 peke yake igawanywe kwa vyama 48. Sasa msajili wa vyama ametuandikia barua juzi kusema kwamba mgao ODM uliokuwa shilingi milioni 300 sasa utapunguzwa ufikie milioni 120. Mimi kwa kweli nimepata ugumu sana, na hata baada ya kusema hiyo mgao huo wanasema mtapata, lakini kupata fedha zenyewe kwenye akaunti za chama imekuwa ni kizungumkuti. Kwa hivyo huyu chairman atawaambia na chairman wenzake, tumekuwa na muda kama miezi 6 ambayo hatulipi afisi za chama kwa sababu serikali imekataa kutoa pesa. Na ndio maana baba tumeratibu mkutano kati ya makatibu wakuu wa vyama vyote ambavyo wanastahili kupata fedha hizi wiki ijayo tunapomaliza hii tour ya mkoa wa Pwani, ili tutoe arafa kuhusu jinsi ambavyo serikali ya William Ruto inataka kuvigandamiza chama. Kazi ya Ruto ni kulemaza taasisi zote za kitaifa ili awe na uhuru wa kutawala kiimla. Mnajua alianza na kunadhifisha bunge, akachukua hata wabunge wenu hapa wawili, akachukua seneta, akajipatia artificial majority huko, halafu akaingia sasa amekuja kwa vyama vya kisiasa anataka kutukandamiza. Ameingia mahakamani, mumeona vitisho ambavyo anazidi kutoa kwa majaji, hata kupelekea majaji kutoa uamuzi ambao unadhuru wananchi kama jinsi ambavyo wametoa juzi kuhusu mfumo mpya wa matibabu katika taifa letu. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia ya kwamba kwa sababu wanataka kutulemaza, na sisi tulisema ni lazima tutasimama, tuwe na fedha ama tusiwe na pesa, tutafika hapa Lamu kwa ajili ya kufanikisha shughuli za chama. Na ile support kidogo tutapata, Mheshimiwa Abdul Swamad hapo ako hapa anasema hata waacha muwe yatima, atawaambia yeye mwenyewe. Tuko na governor pale Kilifi, tuko na governor kule Tana River, wamesema wote ya kwamba watashikana na baba ili kusupport haswa hizi counties ambazo hazina wale ambao wamechaguliwa. Kwa hivyo mheshimiwa baba, mimi sitaki niende zaidi ya hapo, lakini najua kuna malalamishi mengine ambaye hata nyinyi wenyewe mungependa kuyatoa, ila ni muda tu. Kuna mambo nimeambiwa hapa vijijini wakati ambapo nimeingia ya kwamba kulikuwa na governor ambaye alikuwa anawapatia nyinyi bursaries tayari kitambo. Siku hizi naambiwa hakuna bursary, imepotea. Yule aliyopo kwa sasa amekataa kutoa basari. Niliambiwa kulikuwa na NHIF plan hapa, nasikia amefunga. Ni ukweli ama ni uongo? Kwa hivyo haya mambo ambayo naambiwa ni ukweli? Nimeambiwa hata hospitalini madawa hamna, na nyinyi mnapata pesa kwa mgao wa equitable share ya revenue inakuja hapa. Kwa hivyo kama haya ndio maneno ambayo mnasema ni ya kweli, nimeambiwa haya maneno, baba atakuja kuyazungumzia hapa. La mwisho kabisa, sisi ambao ni wale wa bara, wakati mwingi tukisoma habari kutoka Lamu ni habari mbaya peke yake. Yani ni kana kwamba hakuna zuri ambalo linafanyika hapa katika kaunti ya Lamu. Na inatuvunja moyo sana sisi kama wananchi, haswa ndugu zenu ambao tunajua kwamba tunatembea pamoja katika chama hiki, kwamba kaunti ya Lamu imetelekezwa na serikali kuu. Kuna visa vingi sana vya utovu wa usalama humu. Najua mnaishi kwa hali ya hofu sana. Na nilipokuwa nakuja nikawauliza, mnamjua yule waziri ambaye ni waziri wa usalama? Mnamjua? Anaitwa nani? Haya, wakaniambia wanajua Kindiki, lakini yako na mdogo wake anaitwa Raymond Omolo. Wangapi hapa wanajua Raymond Omolo? Hakuna. Huyu Raymond Omolo yeye ndio PS wa usalama, lakini hajawahi kufika hapa ajue usalama, hali ya usalama hapa ndani iko wapi. Kwa sababu wale ni wale ambao walikuwa wanakuwa appointed kwa serikali kama flower girls. Wanaita kwa kizungu ati inaitwa nini?
ile kuchagua tu mtu ili ionekane kwamba oh kuna mjaluo katika serikali. Lakini hakuna kazi anajua. Ukimuuliza Raymond Omolo, mara ya mwisho ulifika hapa katika kaunti ya Lamu kuzungumzia usalama wa wananchi ni siku gani? Kila siku anashinda kule Siaya kugawa watu maharagwe na mchele. Ati hivyo ndiye anafikiria atatoa wananchi wanaosimama kwa ODM ati watoke waingie kwa serikali. Sisi ni watu wa kununuliwa na mchele na maharagwe. Jameni, Raymond Omolo, wacha kuharibu mikutano ya hadhara kule Nyanza. Wacha kuharibu mazishi za watu wa ODM kule Nyanza. Njoo hapa Lamu, si ndio ujumbe ambao mnataka asikie? Aje hapa Lamu asuluhishe swala la usalama, awache kusumbua watu vijijini kule. Eh? Sawa sawa. Asante sana.